mtayarishaji wa midundo na ngoma kali hapa nchini Tanzania kwa sasa, kijana S2Kizz leo amewashangaza wengi baada ya kuposti picha ambayo ikionyesha tatuu ambazo zipo katika mkono wake wa kushoto kwa nyuma. Na tatuu hiyo ni ameandika majina ya wale wasanii waliomsaidia na ambao bado wanaendelea kumsaidia kama vile Diamond Platnumz, Rayvanny, na vile vile akumsahau msanii aliyemtoa ambaye ni Country Wizzy, Country Boy.